Mtazamaji wetu, leo hapa Duka Huru Podcast niko na dadangu Shubira, kwa ufupi Shubi. Kwa hiyo kwanza nipe nafasi yeye ajitambulishe na baadaye nikwambie na mimi mwendesha podcast ni nani. Karibu dada Shubi, uweze kujitambulisha. Asante, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Shubira Nancy. Mimi ni mhasibu by professional na ni mama pia. Okay, asante sana. Ni mama lakini ni mjasiriamali au ni mfanyabiashara pia vile vile. Sawa Okay. Kwa hiyo kwa sasa mimi ni mjasiriamali. Ndio. Hapo nyuma nilipata nafasi ya kuajiliwa, nilikuwa ni mtumishi wa umma lakini sikufanya kwa muda mrefu. Ndio. Okay. Baada ya kuacha nikaanza kujishughulisha na ujasiriamali. Asante. Na mimi naitwa Hassan Juma Kombo kwa jina la NIDA na kwenye mitandao ya kijamii ni Mr. Menyu. Okay, nafurahi kwa kufahamu. Asante sana. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo cha elimu ya fedha pamoja na biashara, ndio, ni kwamba nimebahatika kuwa na mgeni wetu ambaye mgeni wetu anajishughulisha na biashara ya vitu vya nyumbani. Ndio. Especially kama tulivyokuwa tumezoea maduka ya mangi. Ndio. Lakini hii biashara hii aliniambia kwamba haikuwa biashara ya ndoto yake. Baadaye tutakuja kuelezana kwa nini haikuwa biashara ya ndoto yake. Lakini leo tutazungumza safari yake ya kibiashara, changamoto alizokutana nazo pamoja na hiki ambacho anakusudia kwenda kukianzisha cha hii biashara ya ndoto yake. Kwa hiyo kwanza ningependa tumfahamishe mtazamaji au msikilizaji anayetusikiliza. Ulianzaje hii biashara, na wewe umeniambia ni mhasibu. Hii biashara ambayo unayo. Hii biashara nilianza rasmi baada kipindi kile serikali imehamia Dodoma na ofisi yetu kuitaka ihamie Dodoma. Kwa mazingira ya familia, mimi, mume wangu pamoja na watoto tuliona haitakuwa rahisi kulingana na nature ya mume wangu kwa kazi zake. Na mimi kwangu ilikuwa ni ngumu kuhama na watoto kwa wakati ule, walikuwa bado ni wadogo, na nikisema nimwachie huku nako pia ilikuwa haiwezekani katika kuwalea. Kwa hiyo nadhani mimi niliangalia familia kwanza ukiachana na hayo mengine. Asante sana. Kwa hakika Shubi ni mama bora, kwa sababu mlichofikiria hamkufikiria tu. Watu wengi wamepoteza familia kwa sababu ya kuthamini kazi. Wako wengi tu ambao wamejuta, wanakuja kujuta, lakini majuto ni mjukuu. Walikuwa bize na safari za kikazi, lakini hatimaye wamejikuta wamepoteza familia kwa maana ya kwamba haikupata misingi mizuri ya malezi pamoja na maadili. Kwa hiyo hicho ndicho kilichokusukuma kuanzisha biashara, kwamba ulikuwa sasa utakuwa hauna ajira, ndicho kilichokusukuma kuanzisha biashara. Ni sawa? Ni sawa. Lakini pia lengo hilo nilikuwa nalo kwamba baada ya muda fulani watoto wakifikia umri fulani angalau nikaweza kupata nafasi ya kufanya kitu kingine, ningeweza kufanya. Lakini kwa wakati ule lile lengo la kuhamia Dodoma lilikuja ghafla kwangu, na kwenye kulipokea ilikuwa ni ngumu. Japokuwa nilienda kule nilifanya kazi kama miezi mitatu, changamoto ilikuwa ni kubwa, hasa upande wa nyumbani. Kwa hiyo tukaulizana na mume wangu, hapa tunafanyaje? Je, tuko tayari kuipoteza familia au kila mmoja hangaike kutafuta kipato chake, lakini upande wa pili mwisho tunachokitafuta ni kwa ajili ya ustawi wa familia. Tukajadiliana, akasema jaribu kuangalia kama utaweza kupata uhamisho kurudi mjini. Nilijaribu kwa kadri ambavyo niliweza, lakini haikuwezekana. Mwisho wa siku ikabidi niambie ofisi kwamba mimi kwa kweli siko tayari kuendelea na hii kazi, nimejaribu kuwaomba uhamisho sehemu nyingine, haikuwa rahisi. Basi nikaamua kuandika barua na kuresign. Lakini sasa wakati nimerudi nyumbani nikasema haiwezekani. Nitakuwa mama wa nyumbani, kile ambacho nilitamani kukifanya muda ulikuwa bado, ukijiangalia in terms of capital na kukifanya kwa njia gani bado ilikuwa ni ngumu. Basi nikaanza kutafakari nifanye kitu gani. Nakumbuka nilipokuwa nikienda kazini wakati tuko hapa Dar es Salaam, ilikuwa ni mama ambaye
nilipopewa gari kwamba nienda nalo ofisini, sikuwa nataka kwenda hivyo hivyo. Nilikuwa naenda Tegeta kwa sababu ni mama ambaye huwa anapenda kufanya mahitaji kwa jumla kwa mwezi. Nikaona hii pia inaweza ikawa ni nafasi. Kwa hiyo nilikuwa nikienda kununua mchele kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani kwa jumla, nikaanza kidogo kidogo, nanunua kilo 15, nakuja nafunga, nanunua korosho, nikienda navyo kazini. Ule muda wa breakfast au lunch nawaambia jamani, kwenye gari nina hiki na kile. Kwa hiyo wananisupport. Nikawa naona ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo sasa baada ya kuwa nimeacha kazi, nikaona hivi ile fursa ambayo nilikuwa nikiifanya kazini siwezi nikaijaribu kwa njia nyingine. Wakati huu nikitafakari nifanye nini kuliko kukaa nyumbani tu. Hapo ndo nikasema ngoja nitoke nje nikatafute frame niweke ili watu wengine waone kile ambacho nilikuwa nakifanyia ndani ya gari. Maana watu wengine hawakuwa wanajua kama ninafanya vitu vingine tofauti na kwenda kazini. Hapo ndo nikasema sasa nianzie tu hapa, hakuna namna, nitajifunza mdogo mdogo, lakini ni kitu ambacho sikufikiria kabisa kama ningekuja kufanya. Ndoto yangu ilikuwa nikuja kufanya kitu kingine kabisa. Asante sana. Nadhani wale wanaokusikiliza au wanaotusikiliza wanaona kwamba unaweza ukawa kwenye ajira lakini ukawa na njia mbadala ya kuweza kuongezea chochote. Ni kweli. Lakini kwamba vile vile wakati mwingine unaweza ukafanya biashara siwe ya ndoto yako, lakini kutafuta suluhisho la maisha. Kabisa. Sawa Ndio. Kwa hiyo katika safari yako hii najua umekutana na changamoto. Ni kweli. Sawa Ndio. Kwa hiyo hebu ni changamoto zipi kubwa ambazo uliwahi kukutana nazo wakati huu ukiwa katika safari yako hii ya biashara hii ya njia mbadala ya kutafuta suluhisho la maisha, kwamba nilikuwa mwajiriwa sasa sio mwajiriwa tena, ziko changamoto. Hebu tuelezee moja ambao unaikumbuka kubwa. Changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo, nilikuwa sijui kwanza ile biashara inafanikaje. Lakini jirani yangu alikuwa tayari anaifanya biashara kama hiyo. Nilimfuata na kumuuliza, akaniambia nitakuonyesha njia. Nakumbuka siku ya kwanza nikaomba muda wake, akanipeleka Kariakoo, akanionyesha maduka ya jumla ya kuanzia na vitu vya kununua, nikafanya hivyo. Lakini bado pia nikamwambia sasa sijajua kwa eneo langu pale naweka chochote tu au ni vitu gani vinatembea. Kwa yeye alinielekeza kulingana na nature ya duka lake vitu vinavyotoka. Kwa hiyo mimi sehemu kubwa ya bidhaa nilinunua kwa kumfuata yeye. Nakumbuka wakati nakuja kuviweka pale dukani, kuna vitu vilikaa vinaniangalia mwaka mzima. Nimevidisplay pale lakini unaona havitembei, havitoki. Nikaanza sasa naanza kujiuliza ni kwamba watu wakija hawavioni au nimekosea. Na kitu kingine sasa pia kwenye kupanga bei kulikuwa kunanipa changamoto. Maana watu pia nilichojifunza, wakiona duka jipya walikuwa wanakuja kutembelea. Na katika kutembelea kumbe wote hawakuwa wateja. Wengine walikuwa ni matapeli. Kwa hiyo wakati mimi napambana kuimarisha kujaza mzigo, nimemwacha dada pale dukani, yeye akifurahia kwamba apata wateja, kuja kurudi umekuja na mzigo wako kutoka Kariakoo, anakuambia dada nimetapeliwa. Kwa hiyo kwangu mwanzoni hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana, lakini taratibu nikaenda najifunza, baadaye nikaenda sasa nazoea na kujua kitu gani kwangu kwa location iliyopo kinatembea, kitu gani hakitembei. Kuna vingine ilibidi nivitoe kama sadaka kwenye hizi nyumba za watoto ambao wanalea watoto. Unapanga muda na wengine unaenda unavitoa sadaka ili tu viweze kutoka, usivitupe, usisubiri kwamba mpaka vioze au expire. Kwa hiyo nilifanya kwa njia hiyo. Japokuwa mwanzo nilinyong'onyeza lakini nikasema hakuna namna. Hongera sana. Kwa hiyo takriban utaona pale mara nyingi sana kunakuwa na upigwaji wa watu ambao wanakuwa wanatoka kwenye ajira wanaingia kwenye biashara, pamoja na ule ugeni ambao wao wanakuwa hawaujui. Ndio. Na mara nyingi sana unakuta yani huwa huwezi kwenda straight. Sasa kuna wale ambao wanakuwa wanaanguka mwanzo wakashindwa, lakini kuna wale ambao wanakuwa wanavuka hizo changamoto na hatimaye wakaweza kuvuka. Ni kweli. Sawa Ndio. Hivi katika wakati huo ulipokutana na changamoto hizo uliwahi kufikiria kuacha? Hapana. Kwangu hilo wazo nililiweka mwishoni kabisa, kwa sababu nilisema nikiacha naenda kufanya kitu gani? Kwa hiyo nilipambana, nilikuwa nikirudi nyumbani wakati mwingine mpaka nalia kabisa.
Nikawa nasema hii kitu nilikuwa naona kama ni rahisi, unafika dukani kama mimi ambavyo nilikuwa napenda kushop, unaenda pale Kawe unanunua, unaona vitu vinaenda vinatoka. Mbona kwangu kaa tu nimeweka ni mapambo? Kuna wakati ilibidi nirudi, nipige magoti kwa Mungu, nikamwambia Mungu, wewe nionyeshe, nielekeze njia. Hii kitu sitaki kuiachia. Nilishamwambia mume wangu kwamba inabidi nipambane, na mimi mwenyewe nimekubali kutoka kwa hiari yangu. Kwa hiyo sikutaka kabisa kuweka wazo la kuiacha. Ndio. Asante sana. Hapo ndio tunasema unachoma madaraja yote. Unachoma madaraja yote. Kwa hiyo hakuna njia nyingine mbadala, ni kwamba yani nife au nipone, njia ni hii. Kabisa. Wewe ni mhasibu by profession. Ndio. Lakini mnatufundisha mambo ya cash flow, sijui leja na vitu vingine vingi namna kama hivyo. Nasema kwenye biashara ni double entry. Kila kitu kile ni double entry. Katika hiki safari ambayo ulikuwa umepita, kuna chochote kile ambacho katika elimu ya kifedha ambacho unaweza ukazungumzia katika hizi changamoto ambazo ulikuwa umezipitia na vitu kama hivyo? Kuna chochote kile cha elimu ya kifedha unachoweza kukieleza? Ndiyo, ninacho cha kueleza. Wakati naianza katika kuweka mahitaji, hilo pia sikuliacha nyuma. Nilitafuta mfumo, nikawafuata ofisini ambao walikuwa wanatoa huo mfumo, nikawaambia nimeanzisha kitu changu hiki hapa, lakini nataka kukiendesha kwa njia ya mfumo wa kisasa. Kwa maana nijue kile ambacho nimekiweka na kiingiza na kiuza, na gharama ambazo nazitumia kila siku, na nione kwa mwezi napata kiasi gani, pia natumia kiasi gani, vyote ambavyo vinauzika yani viweze kuonekana katika system. Kwa hilo pia nililitambua kama mhasibu na kuweza kulifanyia kazi, na kwa kweli lilinisaidia sana kujijua trend yangu naendaje na wapi. Maana ule mfumo unakuonyesha ni bidhaa ipi haitembei, ni kitu gani kimekaa muda mrefu, kikitaka kuexpire kinakuonyesha. Yote hiyo ni kunisaidia kunipa cash flow na kunisaidia kuweka system nzuri ya kumonitor bidhaa zangu, kuona mambo yanaendaje. Waarabu wana msemo wao, mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo ulilijua hilo na ukaweka mfumo, na kwamba yoyote ule anayetaka kufanikiwa lazima uweze kutunza vizuri hesabu zako, kumbukumbu. Ndio. Kwa hiyo uligundua lini kwamba hii sio biashara ya ndoto yako, na sasa hivi unataka kufanya biashara ya ndoto yako? Hicho kitu nilikuwa nakitambua tangu mwanzo, ila kwa sababu kile kitendo cha kubadilishiwa sehemu ya kazi kilikuja kwa ghafla, ikabidi na mimi sasa ni jirudishe kutafuta suluhisho kwa wakati huo, kwa wakati huo taratibu, ili nianze kujua huko mbeleni nitatokaje kwenye hili, kwa sababu pia hiyo biashara ya ndoto yangu nyingine ni kitu ambacho bado nilikuwa sijaanza kukifuatilia kwa ukaribu, lakini nilikuwa nasema ipo siku nitafanya. Sasa baada ya kuwa nimefanya hii biashara ya duka la jumla, katikati ya hii biashara ikanizalishia kitu kingine. Nilivyojiona kuna nafasi na nimeweza kutengeneza faida kangu kidogo, nikasema hapa pia pasiwe bure, bado nafasi ipo, siwezi kufungua wakala. Nikafungua wakala. Kwa hiyo wakala inarani huu unaenda ni muda wa 3 na ni mwaka wa 3, sorry. Kwa hiyo mwaka jana, maki kila sehemu nimeweka mfumo unanisaidia, hata napokuwa mbali, napokuwa nyumbani, wakati mwingine naweza kufanyia nyumbani, napokuwa safari naweza kufanya safari, kujua kinachoendelea. Ilipofika mwezi wa 6 nikajiona kama nimeanza kuwa na gap, yani kuwa na muda, kwa sababu nimeweka mfumo. Kuna watu huko ndani dukani wanashughulikia. Sasa ile kuwa idle ndio ikaanza kunikumbusha sio ndio muda sahihi wa kuanzisha kitu kingine. Kwa nini sasa nisianze kufuatilia kujua kinafanywaje na hitajika kuwa na nini? Kwa ile hamu ikarudi mwaka jana kuanzia kama mwezi wa 6 hivi. Nikaanza sasa kufanya mchakato, hiki kitu kinawezekana, lakini nilikuwa nikijiangalia mfukoni pia nasema mbona kile ambacho nilitamani mpaka nikifikishe labda ndio kitakuwa kipo tayari kuanzisha biashara ya 3, hakikuwa moja kwa moja, nakiona kama kipo nusu. Lakini nikasema mpaka nisubiri nipate chote 100%,
mbona wengi nawasikiliza mtandaoni au nawatembelea. Yaani na kitu kingine ambacho nilikuwa nikifanya, nikienda Kariakoo kufunga mzigo, huwa napenda kuwahi sana mapema. Ikifika saa 4 saa 5 nakuwa nimekamilisha, naenda kutembelea yale maduka ambayo wanafanya hizo biashara, kwa sababu mimi si ni mama na nahitaji kuvalisha watoto. Nitaenda nitanunua, nitakaa pale, nitaanza kuuliza maswali 2 matatu katika kugaini ujuzi wao taratibu taratibu. Hivyo fika mwezi wa 9 nikasema hata kama mtaji haunitoshi, bado sina duka jipya, bado hapa kwenye hili duka lingine nitaanzia hapa, ni bora kuanza. Nikaanguka hata mara ngapi, lakini najua baada ya miaka 2 ile ndoto yangu itaanza kuonekana katika macho. Ndio. Wanasema usisubiri perfection, kwamba ni kila kitu kisimame sawa. Lakini vile vile kumbe dada Shubi hii ndoto alikuwa nayo tangia zamani, na kwamba alikuwa akisubiri tu muda sahihi, na muda sahihi pengine alikuwa anafikiria kwamba labda pengine akistaafu ndio aje afanye biashara ya ndoto yake. Ile ya kwanza ilikuwa ni kutafuta suluhisho la maisha. Kwa hiyo hizi ni nywila au wanasema password ambazo zinapatikana hapa Duka Huru. Let us all win. Sisi hatuna kinyongo, tunataka watu wote tuweze kufanikiwa. Ndoto yako halisi hasa ni ipi? Bado hujaieleza ndoto yako halisi, ile biashara ya ndoto yako ni ipi ambayo unakusudia sasa uifanye? Ni kweli biashara ya ndoto yangu ni kuuza mahitaji bora ya watoto wa shule. Na hiyo ndoto yangu ilianza baada ya kuwa mama. Nakumbuka wakati wanaanza shule nilikuwa nakutana na hii changamoto ya kupata mahitaji bora ya shule, hasa katika upande wa viatu. Nilikuwa navinunua lakini havikuwa vinadumu, jambo ambalo lilikuwa ni changamoto kwangu. Ikabidi nianze kufanya utafiti ni bidhaa ipi bora ambayo itakuwa inanisaidia. Ni mama ambaye napenda kuwaona watoto wangu wamevaa vizuri, wanapendeza, hata kama sina kipato kikubwa lakini wako smart. Na kitu ambacho nitakinunua basi nione kinaendana na thamani ya ile hela yangu niliyoitoa. Kwa hiyo baada ya kupata bidhaa bora zaidi, nikaja kugundua kumbe kuna na wazazi wengine wanapitia changamoto kama ya kwangu. Hapo ndo hilo wazo lilipozaliwa upya. Sasa nasema kumbe kupitia changamoto yangu hii inaweza kuibadilisha kuwa fursa. Ndo wazo la 4G Collections Gear lilipozaliwa. Nikasema na mimi nitapambana niwasaidie wazazi kufanya machaguo sahihi ya watoto wao ya shule ambayo yamezingatia ubora, faraja na ustawi wa mtoto. 4G Collection Gears. Yes. Suluhisho la mzazi kupata vifaa imara, long lasting, vya shule. Sawa Aya, kwa hiyo ndio fursa aliyoiona, na hicho ndicho ambacho sasa hivi hiyo ndio biashara ya ndoto yake. Sawa ambacho anataka kutimiza. Kwa nini unahisi hiyo ndio biashara ambayo inaendana na moyo wako? Kwa nini unahisi hivyo? Ninahisi hivyo nadhani nasukumwa na kama mzazi, na ni mama ambaye huwa anapenda kuona mahitaji ya mtoto yanakuwa yako vizuri na yamekamilika, kwa sababu siku zote mtoto ukimpa kitu kizuri akakipenda akafurahia akaenda kusifiwa shuleni au kwingineko kule anapokuwepo, anarudi kurudisha feedback. Kwa kwangu mimi ile ikawa inanipa faraja. Na pia baada ya kuwa nimehangaika huko masokoni, mwanzoni nanunua bidhaa ambazo kwangu zilikuwa kingine baada ya mwezi, kingine baada ya miezi 2 kimeharibika. Kwangu pia mimi kilikuwa kinanipa changamoto kwamba natumia pesa nyingi kidogo kidogo, lakini matokeo yake yanakuwa tofauti. Kwa hiyo hicho kikanisukuma niwaambie na wazazi wengine inawezekana hata ukiwa na chako kidogo lakini ukapata kile chenye ubora, mtoto wako unaweza kumvalisha vizuri na kupendeza, akawa comfortable, akawa na faraja, na shuleni akaweza kuwasimulia wenzake, akafanya masomo yake vizuri. Asante sana. Kwa hiyo hapo wale ambao wanapenda vitu vya bei rahisi, unaweza ukakuta ile rahisi, kumbe bora ungekwenda 4G. Ni kweli, hata na mimi nipitia huko, ambapo ukinunua kile kitu pale, nanunua kiatu lakini kwa mwaka mzima umenunua viatu mara 3 mara 4,
Kwa hiyo unakuwa umenunua hiki hapa kilichokuwa ni genuine kabisa mara moja, lakini kinadumu zaidi. Hakika. Kwa hiyo unajiandaa vipi kuanza hiyo biashara mpya? Unajiandaaje? Maanake hapa dunia inaenda kusikia sasa kuna 4G collection gears. Sawa watakuja kwa wingi kabisa, kwa sababu una vitu imara. Ndiyo. Sasa umejiandaaje? Kwa kweli ndugu mtangazaji, ninachoweza kukuelezea, nimejiandaa vizuri kuwatafutia bidhaa ambazo ni bora, kuwatafutia bidhaa zenye uimara, kuwatafutia bidhaa zinazostahili kwa ajili ya watoto wetu. Unatumia faida ya biashara hii ambayo umekuwa unayo, hii ulioianzisha ya Mangi, na au ni namna gani, vipi kama mtaji unatumia faida za hii biashara ambayo umekuwa unaifanya? Kabisa, lakini sio kwa 100%. Huko nimepata kwa 50%. Ndio. Kwa 50% nyingine nitaenda kuitafuta kupitia vikoba vyangu. Okay. Na wewe uko kwenye vikoba? Ndiyo, nipo. Safi kabisa. Mimi ni mwalimu wa vikoba. Ndio, lakini vile vile certified financial educator niliyoidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Okay. Kwa hiyo nialike kwenye vikoba vyako nije nitoe elimu, kwa sababu umesomea elimu ya uhasibu. Ndiyo. Lakini mimi ni certified financial educator niliyoidhinishwa na Benki Kuu, lakini vile vile ni mwalimu niliyoidhinishwa kufundisha vikoba. Sawa, safi sana. Nimepata masomo hayo kutoka pale Yemko. Ni ushauri gani ambao ungempatia mfanyabiashara ambaye anafanya biashara iliyokuwa sio ya ndoto yake? Ushauri naweza kumpatia, kitu cha kwanza kabisa, hataki kukata tamaa hata kama anafanya biashara ambayo sio kwa ndoto yako. Biashara yoyote ukiifanya kwa upendo, kwa umakini, kwa kujinyima na kujitoa, si sawasawa na bure. Lazima itakupa chochote. Pamoja na kwamba kwa mfano kama mimi nafanya biashara ambayo sio ya ndoto yangu, lakini imenipa kitu, imenizalishia biashara ya pili, na nikaendelea kujinyima na kujitunza, na imeweza kunipa kitu cha kuanzia cha tatu. Kwa hiyo sikuweza kuidharau. Kama ningeidharau, ningeweza kuishia katikati. Na kupitia biashara hiyo hiyo nalipa kodi ya pango, nalipa umeme, nalipa TRA, siendi kutoa nje au kwamba imezidi, ni kupitia hiyo hiyo. Okay. Ni kitu gani muhimu ambacho ungeweza kumshauri mtu ambaye hajaanza biashara ya ndoto yake lakini anao mpango wa biashara ya ndoto yake? Ni ushauri gani wa muhimu ambao ungeweza kumshauri mtu kama huyo? Ninachoweza kumshauri, asisubiri mpaka awe na kila kitu. Ana uwezo wa kuanza hapo hapo alipo. Maana siku nyingi sasa hivi na hii mitandao, watu wanafanyia pia biashara nyumbani. Kama huna frame ya pango, una uwezo pia wa kufanyia nyumbani. Aanze hapo hapo alipo, na sasa hivi tumerahisishiwa na hii mitandao na simu, basi una uwezo wa kuwafikia wateja. Asante sana dada Shubi kwa kushiriki nasi safari yako ya mafanikio. Safari ya mafanikio mara nyingi huwa haianzi kwenye ndoto. Ni kweli. Inakuwa inaanza na hatua ndogo ndogo ambazo unakuwa unazichukua, lakini ukiwa unaendelea kujifunza na kutengeneza, unaweza kufikia kwenye hiyo ndoto yako ambayo inakuwa ni halisi. Hakika. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji au msikilizaji, hapa tuko Duka Huru Studio. Watu wana hamu kwanza ya kujua biashara yako ile ambayo unayo sasa hivi inapatikana wapi, lakini vile vile na hii biashara mpya ambayo unakusudia kuianzisha au umeshaianzisha japo kidogo kidogo, inapatikana wapi? Watu wanataka waweke oda. Sawa walinunua viatu hapa shule, machi hapa vishaisha tayari kabisa, mabegi tayari watoto yameshachanika, wanataka vifaa. Kwa hiyo biashara ya zamani ipo wapi na hii biashara mpya nayo unategemea itakuwa wapi au ipo wapi? Asante ndugu mtangazaji kwa kuwajulisha, na kwa wengine wote, biashara yangu inapatikana Tegeta Wazo Container,
Ukifika pale senta ya kontena umefika bila kupotea, na inajulikana kwa majina ya 4G Collections Gear. Na pia hii biashara yangu mpya nitaianzia hapo hapo kupitia mafundisho ya mwalimu wangu. Sijataka kutumia gharama kubwa kwa sababu kuna nafasi ya kutosha. Nitaanza hapo, kwa kadri ambapo napanuka nitajiongeza zaidi, na hii ni kutaka kuwaonyesha wengine haya yanawezekana. Usisubiri kwamba kwa sababu nauza mahitaji ya nyumbani, nafanya wakala, nafanya kitu fulani, unatafuta kodi na frame za pango tofauti tofauti, itakuingiza kwenye gharama za mwanzo ambako utashindwa kujiendesha huko mbeleni. Ni nywila hizo, wewe mtazamaji, nadhani unaendelea kusisikia, wewe ambaye una mpango wa kuanzisha la kwako. Hiyo ndio faida ambayo tunaipata hapa kutoka kwa dada Shubi. Anatufahamisha ni kwa namna gani, vipi ambavyo unaweza na wewe ukafanya na ukaanza kwa kidogo ulicho nacho, lakini ukatanuka taratibu na hatimaye ukaweza kufanya kile ambacho ni cha ndoto yako. Hakika. Lakini sasa hivi na nimekukuta huko Duka Huru Studio hapa. Ndiyo. Sawa huko Duka Huru brand. Ndiyo. Nimekukuta huko kwenye mafunzo. Ndiyo. Ya bootcamp kabisa, ambayo ni utengenezaji wa maudhui pamoja na kuposti mitandaoni na namna kama hiyo. Sasa watu, biashara sasa hivi 90% na iko kiganjani, yani iko kidijitali zaidi kabisa. Kwa hiyo umeelezea maeneo halisi, lakini je, kwenye mitandao ya kijamii unapatikana kwa majina gani? Nimekuona hapa umekuja kujisharpen, umekuja kujinoa kabisa. Ndio. Na darasa unalionaje la bootcamp? Linaendelea vizuri, ila bado nipa mushkeli kidogo kwa sababu mitandao ya kijamii nilikuwa naitumia kwa kuangalia wengine. Okay. Sasa mimi ndio nataka kuingia rasmi, nikajiona ya kwamba bado kuna masomo nataka nijifunze, nielewe zaidi. Nikagundua kwamba kilichonifanya nirudi ni baada ya kujua kwamba sio kuposti tu picha ya kiatu. Yeah. Kuna vitu unatakiwa uwaambie followers wako, uwafundishe, uwaelimishe, uwatie moyo ili uweze kuonekana uweze kuonekana kwa ajili ya kuhakikisha wanakuja kwa wateja wako. Asante. Kwa hiyo upo unaendelea kujinoa. Ndiyo. Ili watu waweze kuja. Sasa akaunti zako za mitandao ya kijamii, watu wanataka kufollow, wanataka kufuatilia, unatumia jina gani? Natumia hilo 4G 4 G ndogo _collections gear. Okay. Ndio. Na kuna nambari ya simu ya ofisi labda ambayo watu wanataka kutoa order sasa hivi wanaweza wakapiga? Ndio, ipo. Unaweza ukaitaja? Ndio, tunapatikana kwa namba 0756610966. Asante sana. Mimi naitwa Hassan Kombo, Mr. Menu TZ Instagram unanipata, Mr. Menu Lishe Faida kwenye TikTok, lakini Hassan Kombo kwenye Facebook. Ni mwelimishaji katika masuala ya fedha, ni mshauri wa kifedha na nimeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, na karibuni tu kitabu changu kinakuja cha jinsi gani ambavyo unaweza ukavuka mstari wa hatari kifedha. Okay. Kwa hiyo nawashauri watu jinsi gani ya kuweza kuvuka mstari wa hatari kifedha. Asante hapa sana. Tuko Duka Huru tunasema let us all win. Asante sana.